pesa ilitumika namna gani, mama amesema yeye alitumia bila kumwambia. Sasa mchungaji vile ume... Okay, mimi ninashukuru Mura TV na Data Linda kwa sababu ya kutembea hii maeneo, na mnajua ya kwamba kuna maneno ambayo tunafuata ya tunaendelea kufuatilia ya kasini yangu. So tuliamua tumekuwa hapa nyumbani, na kwa sababu mambo mengine tulikuwa tunatayarisha ili ndio tuweze kujua ukweli iko wapi. Na vile nilikuwa nimewaambia ni ile ya kwamba my cousin hatungeweza kukuja na yeye kwa sababu ya mambo mingi, na naye hapa nyumbani kuna mambo ambaye ile ambaye achaambiwa kabisa. So tulionelea naye akifika hapa akaweze kuambiwa hiyo ingine ikilingana na ile ingine, so anaweza kuwa alimbaya. So vile mmeona hapa ndio kwa my uncle. So nimefika siku ya leo, nataka kuwaonyesha my auntie ako hapa, na naona hata ameniletea pasta wao hapa, na ningependa mkaweze kuwaona. So tunaweza salimiana hivi. Karibu sana. Unafurahia kuona? Yes. Karibu. Yes. Asante. Kiti ndio hii, karibu. Sawa, asante. Vizuri. Yeah. Naweza kaa hivi vile mmeona. Sijui kama mnatuona sisi zote. Lakini ninge onelea ya kwamba tungejipanga vizuri. Maybe maenda naweza kaa hapa. Wacha kae hapo. Iko vizuri. Na kabla tukae naomba tuombe. Okay. Tusimame tuombe alafu tukae. Okay. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa mfalme, wewe ni mwema. Biblia inasema kwamba hii ndio siku umetupatia, umetengeneza ili tuifurahie. Tunasema ni asante kwa kumleta mtoto huyu hapa ambaye ni mgeni. Asante nami kama mchungaji kwa kunileta kwa hii familia. Tunapokaa kwa muda mfupi, yale ambayo tutaongea yote yawe ni kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu, maana ni katika jina la Kristo tumeomba tukiamini. Amen. So vile mmeona, so tumekaribishwa vizuri kwa maombi, na hiyo ndio njia ya utaratibu ile naasa tupatia mwangaza wa kufanya kila kitu. Ile kitu sisi tunahitaji na ni kuwa na amani kwa yule mtoto, na mengine tutaendelea kuonyesha jinsi vile hivyo iko. Na hii kitu kuwa na imani na mimi ya kwamba nitakifuatilia mpaka mwisho. Tuko hivi. So karibu mama. Asante. Na karibu pastor. Asante kwa maombi. Karibu sana, karibu. Yes. Sana. Karibu. So sana. Tumefika hapa. Tungependa nikaweze kujua vile mama amekuita hapa. Na unajua hapa ni nyumbani. Mama aenda ikawa tajua ajui Kiswahili vizuri. Lakini naamini ya kwamba tutapata msaidizi ili anaweza translate at least ndio mkaweze kupata kulingana vile habari iko. Sasa mama, tumekuwa na my cousin huko wewe ni cousin ya yeye Nairobi. So nafikiria mayanga alikuambia tulimchukue airport. Anko alisema mbamu usitie kiende. So tukamweka pale Nairobi. Atamweka hadi Nairobi. Najua pia mume wake alikuwa amemfanya. Na mume yeye tabuno msaacho ya mchande. So tulimtuliza, alikuwa anataka kuja kuona watoto. Hata itaacha kwa roho bana, lakini mbamo tayari ara berari. Kwa sababu unajua kuna ile mambo mengine ilifanyika, so atunge mureta tena akuje tena kuwa na aongezea asira nyingine kwa ile nyingine. Aya mangana buna abeto mwana yan twara kumutika acha na ndaye aiwo bororo bonge mon. So hiyo ni mimi ninakuuliza ya kwamba, maana nataka uongee kwa mdomo wako ndio uweze kuniambia wewe ungependelea aje yule mtoto wako, wewe ungependelea awe namna gani, ndio wa Kenya wakaweza kusikia, kwa sababu
kuna wale watu wengi wametu promise ya kwamba wanataka kushika huyo mtoto mkono ili akaweze kupata haki yake, kwa sababu kuna baadhi ya watu kwa serikali wamejitolea na wamesema tuwapatie apari kamili. Tumeenda tumeandikisha, ni waisani wema, tumepata mawakili wale wamejitolea kumusaidia. Sasa ningependa mama akaweze kusema vizuri yeye anafikiriaje, maana hata kama nimekuja kuongea na mama tena kuna mambo ingine ambayo yule msichana kasini yangu alikuwa amesema, na hiyo tulikuwa nataka kutipitisha kutoka kwa mama ndio tukaweze kuona kama tunaweza saidia huyu msichana, maana mawazo yake iko mbali sana. So wewe ungependa mtoto wako afanyiwe nini? Maana umesikia walikuwa na msoso na bwana yake ameoa pipi mwingine pale kwa ile shamba ambaye walikuwa amenunua. Sasa wewe ungependa hii maneno iwe namna gani? Nakikuwa roko takama ngana haya hala sengi njino uwe te umosacho haya na achia kanyumu mosfati wa munga akamanya kumoveke yuko le mokulibu wa mwana uliovona jita kasangyo mosacho nyomi na chocha takama ngana yako nje gonta geto mwana unaye huya kiae tumanya kugamba maega anataka mtoto wake apate haki yake ndio muongee baadaye. Okay, mama anasema anataka mtoto wake apate haki yake kwa ile shamba ambao yenye walikuwa amenunua, na hiyo kitu unaona imekufurahisha au imekupea mawazo, imekupea etiki au una furaha ndani yako? Wewe uko aje, unachishi aje? Ngende kinge kwa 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 sikia kwa hiyo virangari kia kwa chande na kwa ucha mwagina ime jezi. Ngende kia ngege virangari haku waru mwano nena kwa tichiba siti hae chika kukuhu ulemu wano umu haku juu mwono lobo nonge chande tengoro ya hae. Anasema hiyo kitu imemusumbua kwa roho yake, maana mtoto wake alitoa pesa ikanunua plot na chamame, hiyo kitu imempatia stress. Siwezo naona mama meanza kulia. So kitu ingine mimi ninauliza kwa sababu huyu msichana alituambia ni ile alisema ya kwamba mama naomba akiongea aweke sauti iwe juu ndio iweze kusikika kwa Wakenya. Sasa ile kitu mimi ninaweza muuliza, kuna mambo ingine yule msichana alituambia, my cousin alisema ya kwamba kuna pesa alikuwa anatumia my aunt ili afanye saving. Sasa ile mimi nataka kujua vizuri hiyo pesa alikuwa anakutumia wewe, huo umefanyia nini? Anasema watenga chipe ya sanjire umwana uli alikotomera ugache na jina era ajire amanya ngana chipe ya sanjire umwana uli alikotoma ingi kuwa alikokole ena alikorengera abana yakobe abana batumituwe tabwa. Amesema alikuwa anatumia hiyo pesa kuchunga watoto, maana waliletwa hapa kwake. So ile kitu nataka kujua, kwa hivyo kwa sasa hivi vile tunaongea hakuna pesa yote ile yako naye. Bwana kama natoka na pesa hiyo bwana. Ana hata shilingi moja. So kwa hivyo hiyo pesa wewe ulikuwa unatumia kwa watoto na wewe bado unatumia. Mimi sasa iko shida. Boko ngumboro. So kwa sababu huyu mtoto alikuwa anasema kuna wakati alifika anapigia mama simu achukue, akaona maybe na mama naye amemuruka. So sijui mama alifanya namna gani, maybe alikuwa anaogopa kumwambia hiyo pesa imetumika, sijajua. Mwana adhari wake si mimi tuliko mugiere sangu ngitara ko mugiere sasa esi mimi asenge ngiwa tumeleta jibe nyesa bunna tumeleta ntabwate bono karongo muakira la kujini. Na mama amesema hakuwa na pesa ya kutumika hapa. So alitumia hiyo pesa, akajua akimwambia yule atakasirika. Oh. So vile mumesikia mambo ndio hiyo sasa. Na kuna mambo ingine niliwaambia mama hii ajua kuna kitu ilifanyika. Na hiyo hatutaweka hewani, tunangoja kwanza kabisa yule msichana, kitu ya kwanza afanye nini,
kwanza apate ile haki yake ya huko. Hayo mengine tutawachuliza, kwa sababu hiyo naye ndio mbaya kabisa. So hatutaiweka mahali popote, hiyo tutakuja kumwambia baadaye. Lakini lengo letu ni ile lengo kubwa, nilikuwa nataka kujua kwa mama ya kwamba sikia hiyo habari, wewe ukifia kwa kama mchungaji, kwa sababu umesikia vile pesa hii ilifanyika nini, wewe unaona hapo kulifanyika haki, au wewe unge, kama ingekuwa ni wewe, ungependelea wao wafanye namna gani au waishi namna gani? Mimi maana sijachua hiyo story, nasema mama kwa kutumia ile pesa alikuwa anatumiwa kushughulikia mahitaji ya wajukuu wenye walikuja hapa, au kufanya makosa. Chenye mama alikosea ni ile alikuwa anataka kuchukua simu ya msichana amwambie kwamba watoto walitumwa hapa na ile pesa yenye ulikuwa unatuma ndio nilikuwa na walindia. So waje niseme kwamba ilikuwa si jambo nzuri sana sana kwa mama pia kusikia kwamba msichana kwake ile plot alikuwa amenunua, alifukuzwa mwingine akaolewa huku, ni vibaya. Mambo kama hayo, watu kama hao wakifanya mambo kama hayo, naamini kwamba hakuna baraka. Lakini naomba kwamba roho alinde mama, roho na alinde huyo msichana, hata kama asitamuona kwa hii poma tutamuombea. Na mama naye namwambia endelee kulinda wajukuu, kesho watakuwa baraka. Ni hayo tu. Okay, vile mumesikia vile mchungaji amesema, ya kwamba yale mambo ambayo yalifanyika, kuna makosa mama alifanya. Psychology angeprepare msichana wake ya kwamba ndio pesa unanitumia, lakini mimi sina pesa ingine naweza linda hawa watoto. Lakini pesa yako mimi naitumia hivi. So naye ni vibaya sana, kwa sababu huyu msichana maybe amefikiria yeye amefanya saving, hata vile ako hapa anafikiria kuna saving, kumbe pesa yote ilitumika kwa watoto. Na ingine najua mama wao wana mambo mingi, sienda ikawa hata watoto wake wengine wakikucha hapa na mama naye anajaribu kuwa support. Lakini ile kitu mbaya kabisa ni ile ya kwamba msichana akupata habari ya kwamba hizi pesa umetutumia zimetumika hivi, na yeye huwa anapiga pacheti yake anaambia mama wewe tumia hii uniwekee hii. Sasa wao walikuwa wanazitumia zote, lakini mambo, mimi nitaangalia jinsi nitasaidia huyu msichana, nitaona maneno yake. Ile kitu ningependa ni tunaweza simama ili pastor akaweza tuombea, ndio tukaweza kuangalia mambo mengine, kuna uncle zake nini whatever, tukaweza kukaa wote pamoja tuone jinsi tutasaidia huyu mtoto. So hiyo ingine mtaona baadaye. So mchungaji, tuombe. Kina na huyo msichana anaitwaje, simjui? Oh, anaitwa Faith. Anaitwa Faith. Yeah. Tuamini na tuombe. Mungu wewe ni mwaminifu. Sasa hii tunajua kwamba moyo wa Faith umeumia. Na mamake akiwa hapa nyumbani ameumia pia. Lakini tunaomba amani ipitao fahamu za binadamu kwa maisha ya Faith. Umulinde Jehova. Asante ni kwa sababu ya ndugu ambaye amekuja mara hapa, na asante ni kwa sababu ya mama Faith. Naye Jehova tunaomba kwamba ukampatie hekima na maarifa, ili watakapokutana na Faith wasigombane na Jehova, bali umupe amani na utulivu. Pokea sifa na heshima, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Asante. Tumeshukuru sana. Asante Murad TV kwa kutuma support yako hapa kufuatilia mambo ya huyu msichana. Ile kitu mimi ningeomba ya kwamba tushike mkono ili huyu msichana akaweze kupata haki yake. Shukrani. Asante na ubarikiwe.